Mimi kwa jina naitwa Kim Saba, ni mchezaji wa VAD Film Production hapa Denmark. Na VAD Film Production maana yake ni The Voice of Africa in Denmark. Yaani ni sauti ya Mwafrika hapa Denmark. Ila tumaanishi tu hapa Denmark, ni Europe nzima. Ya, lakini kwa siku ya leo mimi niko hapa kuongea kuhusu vitu viwili tu. Niko hapa kuongelea kuhusu uzinduzi wetu ambao tunapenda kuzindua filamu mbili hapa mwezi wa 3 tariki 31. Najua watu wengi kuchakua uzinduzi inakuwa tu uzinduzi wa filamu moja, lakini kwa sisi tunazindua filamu mbili. Yaani inawezekana ikawa sisi ndio kundi la kwanza kuzindua filamu mbili kwa mara moja. Filamu ya Queen na filamu ya Usijisahau. Kiingilio kwenye pati hiyo ni 100 kwa mtu mmoja. Kama unapenda uingie kwenye VIP, ukiwa mtu mmoja unalipa 200. Mkiwa watatu unalipa 500. Pati yenyewe itakuwa kwa address ya Scoping, ni karibu ya Olbo. Ukiwa mdenmark utafahamu kama Olbo ni wapi na Scoping ni wapi. Pale ndio kwenye kutakuwa uzinduzi utapitika, na kama uko mbali ya Denmark kuna usafiri nyepesi sana. Kuna pita train, kuna pita mabasi, mataxi, magari, yani kila kitu. Tuko hapa kwa ajili yenu. Na mnajua hivyo VAD haiwangushagi. Kila siku sisi ni mabomu tu. Tunashushia vitu kila wakati. Kama unakosa usafiri unaweza kuchukua hata ndege. Kuna uwanja wa ndege pia. Unafika na ndege, unakuja kwenye party, party kuisha tena unarudi na ndege vile vile. So yani kila kitu kiko kwenye mipango. Yani VAD inaandaa kila kitu kwa ajili yenu nyinyi. Njooni nyinyi wote, tujumlike pamoja, tuenjoy pamoja. Asante sana.